Kwa kijana, wewe umeniita umesema kwamba huyu mtu anataka kuzungumza na mimi. Kuna jambo la msingi linatakiwa liongeleke hapa mwenyekiti akiwepo. Sasa nimekuja. Huyu bwana amekaa tu macho aongee kitu chochote kama bundi like a bad bed. Manake nini? Na kofia yake kama muuza samaki. Kama hakuna jambo la msingi niondoke zangu. Na vitu vingi vya kufanya mimi. Na tena nimekuja kwa sababu yako wewe. Wewe ndio umeniambia nije lakini bila hivyo nisingekuja. Uwe kwangu mimi nishakataga leli kabisa staki. Ongeeni basi. Ukweli ni kwamba nataka tuzungumze kiamani. Alafu leo siko hivyo unavyofikiria. Najua ndugu yangu ukiitwa katika uwanja huu unajiandaa, unakuja na bisibisi, kisu cha mkunjo kwa sababu unajua umeitwa Guantanamo. Anapigwa mtu ngumi 21 hapa, unapajua vizuri. Lakini nimebadilika. Matatizo yanakufunza. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa jambo ili mradi uweze kupata ibra, uweze kupata mafundisho, mazingatio. Hakuna siojua bwana kwamba mimi niligongwa na nyoka mkali aina ya swira. Yule nyoka alikuwa ni mkali, bila msaada wa watu ningekufa. Watu wote wakanikataa, kwanza wewe mwenyekiti, Kirangaso angali wangu, Sundi angali wangu, wote wakanikataa. Lakini huyu bwana Nagwa ni mtu ambaye ana roho ya ajabu. Huyu bwana mkubwa jinsi watu wanavyomtafsiri, alivyojichora-chora kama bibi harusi. Roho yake na sura yake ni vitu viwili tofauti. Huyu bwana ana sura mbaya lakini ana roho nzuri ya chakum simatusi. Ndio alikuwa mstari wa mbele kuja kunipikia viuji, kunifulia nguo, kunitafutia madawa ya kienyeji, kunipeleka hospitali. Alisimama kidete vision, yani mstari wa mbele. Ikafika hatua huyu bwana mapenzi yake akawa ananiambia, "Ankali, twende nikakuogeshe." Nikagoma kwa sababu namjua. Kwa sababu ukijilegeza kwenda kuogeshwa na huyu bwana mkubwa, hapo ndipo unapofirimbwa urembe. Namjua vizuri. Lakini kukuita kwangu bwana mwenyekiti, nataka nikuombe msamaha. Nataka niwe mpya. Alafu tunagombania mali, vurugu zote ni za mali. Mali ni kitu gani? Mali sio kitu mbili ya utu. Nimegundua baada ya kuumwa. Isitoshe mwenyekiti, unajua vizuri bwana, toka kipindi tunasoma, tulilala siku zile chini ya mnazi kaanguka nazi kanipige kwenye korodani. Kuanzia hapo sina uwezo wa kupata via vya uzazi kuweza kuzalisha. Siwezi kupata mtoto. Haya mali nagombania za nini? Kumbe warithi wangu ni hawa hawa. Nataka hizi mali ziuzwe kihaki. Hiyo kiwanja wanayotaka kuuza wauze. Hii nyumba isiuzwe ili mradi hata nikifa wanapata pa kuanzia, kwa sababu nikifa warithi ni hawa hawa. Ukweli ni kwamba moyo wangu na nafsi vinaniuma sana. Nimeishi vibaya na majirani mpaka kina Kirangaso hawakutaka hata kuniona. Wakawa wamejiapiza kabisa hata nikifa hawatakuja kunizika. Lakini Nagwa alisimama na mimi kunihudumia, kunisaidia. Mwenyekiti, nimebadilika sasa. Nahitaji kuishi kama jamii inavyotakiwa kuishi. Ankali, mimi naamini kwamba wewe ni mkubwa na mwenyekiti. Ankali ameshajifunza. Mimi naomba umsamehe kama alivyokuwa amekuita, kwa sababu yeye ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Mpaka mkubwa akiwa analia ujue kuna jambo. Ankali, nyamaza usilie. Umeikosea jamii yangu inayonizunguruka, lazima nilie. Umeikosea. Safi sana. Well done. Wazungu wenyewe wanasema bravo. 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 Ehe. Kila siku nilikopo naomba kwamba mkojani uenda ukabadilika kutokana na haya mambo yako unayoyafanya. Lakini Mungu ameleta sababu yake na umepata fundisho kwamba kweli kuna utu katika maisha. Na sio ukiwa na kitu basi ndo kila kitu. Hapana. Katika maisha kuna utu. Huu sasa ndo utu. Huyu amekufanyia utu. Lakini kwa yale ambayo ulishamfanyiaga huko nyuma way back, asinge kuja kukusaidia. Na ungekufa mundani, ungekufa kibudu. Tungekuja mtu tunachungulia dirishani tunaona mzigo kama tembo umevimba wa kijani. Bwana mkojani amefariki. Pike yako ingetustua sana sana ni harufu tu. Lakini mtu yoyote hapa mtaani walikuwa washakutoa. Hawa ndugu zako walikuwa hawataki kabisa. Lakini huyu amekuonyesha utu. Na kweli umebadilika na fundisho ulilolipata
ni kubwa, kwa sababu kama singekuepo wewe basi wewe ungefariki. Lakini ukirudisha nyuma, hawa ndio ulikuwa unawakataa, ulikuwa unawapinga kwa kila kitu. Nirudie tena hapo hapo ulipokuwa unasema wewe, hapo hapo ulipokuwa unasema wewe kwamba utu ndio kitu, kitu sio kitu. Kulikuwa kuna tego na nafikiri umelitegua. Kubwa dawa, mimi naamini kwamba umeshajifunza kutokana na kitu ambacho umekiona. Kwa mimi niseme tu bwana mwenyekiti, nashukuru sana. Mkali. Usili. Mkumbatie sasa mko wako. Mkumbatie. Mkumbatie. Wale mkojani umekuwa. Yaani mpaka leo unalia kama misi hivi. Ama kwa hakika utu ndo kila kitu. Lakini kitu sio kitu. Acha lomba yake. Hey, bibi wewe tena bwana alipokutana na wewe. Muone sura yake imemshuka, sura ndogo ka nini? Hey, hivi wewe jamani yetu. Wewe bibi wewe umetoka mjini umejikoki. Bingwa kubeba mabwana za watu. Bingwa kuiba mabwana za watu. Muone sura yake pale. Hey, hivi wewe kwa kipi kwanza ulichonacho? Kwa hiyo shefu ya kuchama sindano wewe unajiona sister duka au sister duu gani ulionao bibi wewe? Umetoka na magonjwa yako kwa mjini, unataka kuja kumwambukiza kumfia kijana watu? Unataka kumpa msiba, si ndio? Kwa taarifa yako, kama umekuja na dawa yako, tumeshaielewa. Tumeshaielewa bibi, na huyo bwana atakuacha. Kama unajiona wewe ndio mrembo hapa kijijini, bibi umekwama. Umetoka huko na magonjwa yako kuja kubeba bwana za watu wape ugonjwa. Huko muone sura yake, kafunga lemba lake kama mchawi. Malemba malemba meusi, umetoka na uchawi wako unakuja kutembea na uchawi mpaka mchana. Lo, ujiogopi, unaanga mpaka mchana, mtoto wa kike unavyojiamini. Malemba yako ya usiku unatembea nayo mchana. Nio. Usijaribu kuonja asali kwa ncha ya kisu. Sasa wewe unapotembea na mume wa mtu unaonja asali kwa ncha ya kisu. Ni hatari.